mwaka sabini kenda mwentere FC meka mwentere FC mpaka mwaka 88. Ha, matatizo yalitokea wakati tunacheza Cup d'Afrique, tumeshafanya physio. Tuacheza match ya demi final na Power Dynamo. Hiyo vitalo kwa kusema ifikishe hiyo vikombe vingi ni mpaka hivi sasa iko inacheza. Ndio ndio. FC hakuna. Ndio maana ifikishe vikombe. Lakini kama FC ingekuwa ingezidisha. Juzi tulikuwa tunacheza mechi, ukitufunga goli tatu usioni kama mechi imeisha. Ujua kutufunga goli tatu, ujitahidi dezie mita. Kama ukujikaza, unaweza upata tano au sita. Chuti, wakumzi gandhi ya vingi nuhu kuri Indundi TV kanda baramu senongeri kani ndabaika zebi vanyena humu herere muri kano kanya ngungu kwa mubidrelo Indundi TV tutasi wako matuwa zanira makura shushe ingino chane chane kwa kinye waba rundi wakina ani wachu ndise nuhanze higi hugu abarorezi wakinye wakere wame tuita abalejande nabandi watandu kai na indi nguru na kindi kiganiro tuza gukora atari kiganiro chumu lejande atari kiganiro cyumu legende yarakomeye cyane gose mu myaka ya kera mbere akaba afise n'umwana wiwe yigeze gukinira mu guseyukira giye guhi namba mu rugamba turaza kuvugana nawe mu giswahili atubwire kayise kiwe ku mupira wa maguru mzee salamu alaykum wa alaykum salam kwa jina naitwa kwa jina majina yako yote wewe ni nani? Mimi naitwa Kassim Mutambala. Kassim Mutambala. Kassim Mutambala kwa sasa na miaka mingapi na ni nani katika soka la Burundi? Mimi sasa hivi na miaka 72. Na nilikuwa mchezaji wa mpira wa Inter FC. Ndio. Kwanza kwangu mpira mimi nimeanza kade. Nacheza mjilet. Nacheza Black Star, nacheza mjilet mu deuxième division. Après kutoka mjilet nikaenda mu Inter FC. Mwaka sabini, kenda mwentere FC. Meka mwentere FC mpaka mwaka 88. Niko mwentere FC. Na nilikuwa mchezaji, nacheza kiungo. Nambari sita. Na mcheza sita au kumi au alfu bagi. Ndiyo. Wanacheza. Na kinyume na Inter FC, hakuna timu wengine ambao ulichezea? Kwa kumalizia kariere, nichezaji dinamike mwaka wa mwisho wa kufuata. Ndio nikamaliza. Naam, katika hiyo miaka yote ambayo ulichezea Inter FC, mlichukua vikombe vingapi kama unakumbuka? Mimi mwenyewe nakumbuka kama tulifanya 5 au pouvoir. Après dynamique ukamata coupe, inaenda Brazzaville kurudia. Hakuna ekipe ilipita tena katikati. Ndio. Sisi tulianza kukamata kikombe cha kwanza mpaka vikombe vitano vya kufuatana miaka mitano ya kufuatana. Bila timu nyingine kuwa katikati yetu kukamata kikombe. Kipindi hicho vitalo ilikuwa wapi? Vitalo ilikuwa inaitwa Bata. Ilikuwa na wajuru wa kina Semu Kanya, wakina Maskini Michel, wakina Antoine, wakina Tindo Bulongo, wakina Yaunde, palikuwa Kagabo. Palikuwa wajuru wengi sana walikuwa mfitalo. Na miaka hiyo, miaka 72 ni mingi. Mwesema kama umechukua kama vikombe takriban vikombe vitano vya kufatana. Vya kufatana, hivyo ni vikombe vya mwanzo vitano ni chukua vya kufatana. Kumbukumbu ya vyote kwa ujumla katika timu ya Inter FC ni vikombe vingapi? Bwana, vinaweza kuwa vikombe kama 10 na ngapi, kama 12 hivyo. Na kuna watu ambao wanaongelea kwamba Vitalo ina vikombe vingi kuliko Inter. Lakini upande mwingine kuna kipindi baadhi wanaweza kufanya na legend moja anasema kwamba Inter ina vikombe vingi kuliko Vitalo. Wewe hilo unaliongelea vipi? Kwa jina la Inter FC. Inter FC ina vikombe vingi kushinda Vitalo. Kivipi? Sisi tumechukua miaka mingi. Lakini kwa sasa imekuja Interstar. Vitalo imeshinda Interstar vikombe vingi. Leo hivi Vitalo na vikombe takriban 23 aidha 20 na zaidi. Nyie hiyo idadi mlifikisha kweli mzee? Hiyo Vitalo kwa kusema ifikishe hiyo vikombe vingi ni mpaka hivi sasa iko inacheza. Ndio ndio. FC hakuna. Ndio maana ifikishe vikombe. Lakini kama FC ingekuwa ingezidisha. Juzi tulikuwa tunacheza mechi, ukitufunga goli tatu usioni kama mechi imeisha. Ujua kutufunga goli tatu, ujitahidi dezie mita. Kama ukujikaza, unaweza upata tano au sita. Kuna mechi tujana ya dinamiki, katufunga kipindi cha kwanza goli tatu. Ndiyo.
Lakini mzee, kaifunga goal tano. Lakini mzee, umechezea Inter FC? Yeah. Leo katika timu ya Inter Stars. Yeah. Ilikuwa vipi mgawanyiki? Inter FC igawanyike iwe Inter Stars, Inter FC iwe kivyayo na Inter Stars iwe kivyayo. Aha, matatizo yalitokea wakati tunacheza Coupe d'Afrique, tumeshafanya physio. Mm-hmm. Tuacheza match ya demi-finale ya Power Dynamo. Mm-hmm. Palikuwa mkokotano katika kamati. Mm-hmm. Sunga alikuwa mgonjwa. Wakasema Sunga asichezi, wengine wanasema Sunga acheze. Ikawa kamati pakawa itilafu ya wenye kosikana na kuongoza timu. Mm-hmm. Alafu wakakosana kukosana. Mm-hmm. Ikabidi ile machi tufungwe. Mm-hmm. Ile machi kufungwa, matatizo yakaanza. Mm-hmm. Ndio ekipe zikajigawa, kasema oh, kuna vitu vilifanyika vilikwenda kinyume na nini. Mm-hmm. Ndio ekipe zikajigawa pakawa Inter FC na Inter Star. Mm-hmm. Inter FC kadeklare kama ile haiko FC, haiko Inter Star, ile ni inapasha kuwa nani jina la nani rujie jina la Etoile du Nil. Ndio. Chuo nyona kuwa na va jaune vert. Mm. Fujo mwisho ministeri kabingia ikakata rubanza. Mm. Inter Star kabakia fasi yake na Inter FC kabakia fasi yake. Mm. Wewe hapo ulikuwa upande upi? Baki Inter FC au Inter Star? Mwanzo mimi nilipobakia mu Inter FC. Mm. Kubakia Inter FC pakawa matatizo. Nilikuwa na timu mbili na dirije. Mm-hmm. Ekipe ya deuxième division na troisième division. Nilikuwa kama kocha mimi. Mm-hmm. Ndio nilikuwa na entraîneur wakina Rukundo, wakina Nano, wakina Babingwa Jean Paul. Wakina Babingwa Jean Paul, mm-hmm. Wakina Katauti, wakina Dodi, wakina Marius. Ndio, ndio. Wakina Ngendabanga François, mm-hmm. Wakina Kakonge. Mm-hmm. Ikabidi pa matatizo kuwa. Mm-hmm. Mimi ikabidi ile timu kina François amesha kwenda Inter FC. Mhm. Au Inter Stars. Inter FC. Mm. Ile timu ikabidi isambuke. Mhm. Ikasambuka aje, zile timu zangu mbili zikasambuka. Mm-hmm. Timu moja nikampa bega. Mhm. Honorable. Timu ya deuxième division nikampa bega, palikuwa juro wa kina Kida, wa kina nani, walienda Garwanda, bega kaushia Garwanda. Mm-hmm. Nyuma ya hapo ikabidi sasa ekipe Inter FC, mm. haina tena wale wajueri wa vijana. Mm-hmm. Hawakuwa ninisaidia kitu. Mimi ndio kuna jikoche kukula nini kila kitu. Mm-hmm. Mayo tu ndio walinipaga. Mm-hmm. Nikaona mwe ekipe niipane, nikampa bwana bega basi. Mm-hmm. Matatizo yakaendelea mpaka wakaingia murubanza. Kuingia murubanza ndio akasema kile watu wajigawe sasa. Mm-hmm. Sasa wameshajigawa. Mimi nikaona FC tena inakuwa haina nguvu. Bwana ndio akaniita akasema na wewe mimi naona kama uko mtumishi mzuri, njoo tutumike pamoja na kila kitu na nini. Ndio ndio. Eh. Hmm? Ikabidi tukaanza kutumika na bwana Deo. Hmm? Tukatumika, tukaanza kusema sasa tu prepare ekipe. Hmm? Ndogo lakini bikashindikana. Hmm? Tukatumika mwisho mpaka Inter Star imeendelea mpaka bwana Hussein Radjabu akaja. Mambo yakawa mazuri, kila mtambaro katoka, wakaenda mwe nani Prince Louis. Hmm. Mimi nikafanya nguvu yote ya kuwarudisha. Hmm. Tukamnunua na Eme. Inter Star ikarudia kuwa ngumu, tukaendelea mpaka hivi ni kwa Inter Star. Mm. Hey. Mpaka sasa upo Inter Stars. Yeah. Utawala wa Deo, utawala wa Hussein Radjabu, kuna tofauti upi? Utawala ulikuwa mzuri sana. Kila kitu kilikuwa kizuri, wajura kuwa na matatizo, mpaka wajura wengine walienda Ulaya, na wengine mpaka na wakocha, na captain yale alitaka kupelekwa kwenda kusomea uantrenera kakata. Alikata? Pakaenda Manu, huko na nisikia pakaenda Manu, wakasemaka kama watampeleka nani Mwinyi, Mwinyi walikuwa ende na Mtambaro, Mtambaro wakapita natoka kenda Mprensuri, kabidi Mtambaro wakose ili safari. Mwinyi akaenda mwenyewe. Akaenda ye mwenyewe. Kama mchezaji. Ndiyo. Nyuma ya hapo mimi nikakimbizana na Mtambaro sali rudia Inter Star. Mm. Ikabidi bwana Hussein akamwambia Siyoni mpeleke na huko kijana. Ndiyo. Ndio bwana Siyoni akamchukua akampeleka na yeye Belgique. Mm. Hapo Papy Faty ajaenda. Mtambaro alienda mbele ya Papy Faty. Mm. Sasa Mtambaro anapata matatizo, Papy Faty akaja akaniambia mzee, mzungu anataka mzungumze. Tukazungumza na mzungu nikamwambia hapana, wewe umefanya makosa. Mm. Kama Muislamu. Hawezi kufanya venye umemfanyia ule mtoto. Mm. Ungechukua zile pesa ndogo kamwacha ule mtoto acheze vile kama ameshaweza test. Mm. Sasa mtoto anapotea haijulikani yuko wapi. Mm. Tukagombana sana kwenye telefoni. Usubuni kamwambia Papy Faty. Nyuma ya hapo ndo Siyoni akamtuzisha na Papy Faty akaenda. Mm. Eh. Naam. Na, na, na.
Tuambie, tuambie sto, kidogo watu, kuna watu ambao hawafahamu. Interstars ya Hussein Radjabu ilikuwa ni interstars kubwa. Tumeona mpaka wachezaji wanapewa mapikipiki. Tumeona basi. Ilikuwaje hiyo? Mchezaji mkuu, kwa sababu mkuu na uwezo wa kusajili kila mchezaji ambayo anacheza ligi hapa nyumbani. Ule wakati unaona pesa zilikuwa. Mm-hmm. Bwana Hussein alikuwa na Siyoni bwana. Ukitaka kufaidika fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, mpira una faida. Ndio. Ndio Siyoni alikuwa ananua wajueri, zile pikipiki zote zilitoka kwa bwana Siyoni. Kila mchezaji alikuwa anapewa pikipiki yake. Bwana mkusinye kontra. Mm-hmm. Kwani pikipiki na milioni 3. Pikipiki na milioni. Mchezaji alinunua franga nyingi mwanzo hapa Burundi. Ni Selemani Drogba. Ilikuwa milioni ngapi? 25. Milioni 25 miaka mingapi? Ilikuwa ni pure depo. Miaka yote. Hey. Na kipindi hicho zilikuwa nyingi. Eh, hey, sana. Unaona bwana? Ndio. Mpaka Selemani akachezea Inter Star. Baba amekuja matatizo hapa, unaona baisha tokea matatizo. Mwenyewe amemuuza. Tukamwazima Vitalo, Vitalo ikamuuza yenyewe. Eh, ndio matatizo hayo. Lakini mpaka hivi sasa mimi ni Inter Star. Na Mungu akipenda tutaendelea inshallah. Nimeona nyuma ya baada tu nyuma ya Hussein Radjabu walikuja viongozi mbalimbali, wakina Edward, walikuja wakina Wasabosi, wakina nani. Lakini Inter Stars ilikuwa na matatizo mengi mpaka sasa timu. Ni kwamba tuseme kwamba ni Inter Stars na kwamba toka tu Hussein Radjabu aitoke ndani, ni Inter Stars tuliona kwamba mambo si shwari. Kila mwaka baada ya mwaka makocha wanatoka, wachezaji wanaacha kucheza, migumuko, fujo, mpaka Gaston amechukua, Gaston Sindimo. Ni matatizo ni mengi. Tatizo ni nini katika timu ya Inter Star? Matatizo kwa Inter Star, matatizo ni mengi sana, lakini hivi alhamdulillah yako napunga kidogo kidogo. Unaona kuna mtu hawezi kutoa mchango lakini anataka mchango upite kwake. Alafu kuna wengine wanajifanya wenyewe kama ekipe ni yao. Mtu wa kamati kama president wa team, wanajifanya kama president wa team hana neno. Na president wa team yuko anatoa pesa zake. Na kuna president wa team anakuja kufaida zake. Anataka mimi nikiwa kwenye team niwe kwa masilahi yangu. Na member wa Inter Star hivyo vitu hawezi kubaliana navyo. Unaona? Juu tangia kina Hussein kutoka, matatizo ni mengi sana, kuanzia pesa, wajuere, mtu anakuja anachukua ekipe, anawalipa wajuere miezi midogo, miezi ya kubakia ligi kita kuisha, anapotea. Unaona? Matatizo ni makubwa sana. Lakini alhamdulillah mpaka kufikia huu mwaka kuona ekipe imebakia ku division ya kwanza, palikuwa kazi ya ziada kubwa sana. Eh, maana yake wale watu wa Ulaya, Mungu awazidishie kabisa. Diaspora, diaspora wamesponsorize ekipe mpaka ekipe imebakia Premier Division kwa kuambatana na wenyewe walikuwa wamebakia pembeni ya ekipe. Tunashukuru kweli kama wametumika kazi ya ziada. Jua hakuna mwenye angeweza kuapa Bujumbura kwa hivi sasa. Mishahara ilikuwa inatoka kule na kuna mchezaji alitoka Mejila Mante kama na dai mshahara. Kocha alikuwa vizuri Michel, mpaka unaona kama Bumamuri imempenda, imemchukua. Tunashukuru sana kuona kama Inter Star kubakia Premier Division, palikuwa juhudi kubwa sana sana. Mpaka tumechezesha wajueri 13. Ndio. Lakini hatukuvunjika moyo, tukapiganisha mpaka timu imebakia daraja la kwanza. Ile ile tutaliongelea tukirudi nyuma kidogo. Kuna basi ambayo Haji aliacha. Ile basi kwa wapi? Lakini tusikia mmeuza. Tatizo ni kwa nini mmeuza? Ile basi ilikuwa inakodiwa kwa nani hapo? Afriseri ndio ilikuwa inakodi ile basi. Na pesa ilikuwa inatoka za kulipa wajueri na kila kitu. Lakini sasa mzee amefungwa. Inaonekana bwana Deo ndio aliuza ile basi. Na bwana Deo kuuza ile basi, aliwashirikisha? Hakutushirikisha sisi, lakini amshirikisha mwenye aliinunua basi. Ndio. Mzee Hussein alimpa ruhusa ya kuiuzisha. Ndio. Na ndio bwana, kama hapakuwa makelele mengi. Yeye ndo alimpa ruhusa kuuzisha. Ingekuwa akumpa ruhusa kuuzisha, ile basi ingerudi. Lakini kuna audio inasemekana Bakadi anasema kwamba hii basi ni bado ingali yetu, basi ni yetu. Ingali ya timu. Bwana Siyoni wakati alizungumza na mzee yuko jela, bwana Siyoni alisema kama mimi timu ikawa na shida ya basi, nitakuwa nawapa hiyo wafanyie matakwa yao. Juu ilikuwa ni basi tu ya kubeba watumishi. Hakuna kitu kingine ilikuwa inatumika. Ndio mambo yalikuwa hivyo. Naam, tukirejea sasa kwa katika timu ya Inter Stars, tumeona kwamba
diaspora wanafanya kazi kubwa sana ili waweze kuinua timu ya Interstars. Lakini tuseme kwamba hatujui tatizo ni nini, kwa nini kocha Michel ametoka katika timu ya Interstars anajielekeza Bumamuru, wakati timu ina pesa, timu ina watu wa diaspora wanawekeza pesa yao. Tatizo ni nini? Kwa nini Michel atoke Interstars ajielekeze Bumamuru? Bwana Michel Mazani alikuwa anataka kusinye kontra ya pili kwetu. Wamesha sikizana president wili kila kitu. Lakini bwana Marandura unaona iko Canada. Wale walipita kwa Marandura. Marandura ni karibu ya Michel, ni kama ndugu yake. Wakazungumza, ikabidi Bumamuru impe advance ya milioni 10. Bumamuru limpa Michel milioni 10. Advance ya milioni 10. Miaka mingapi? Alafu wakamkubalia kila mwezi utamlipa milioni 2. Ah, mkwanja mnono huyo. Eh, unasikia bwana? Ikabidi akatizama akaona wapi. Huko kwenye star milioni, kule milioni 2 akaona hapana. Ta Ome niende. Akenda, lakini akumwaga presida. Ikawa kama vile na anamdanganya presida wili na nini. Nyuma ya hapo tunaona mapicha. Tena natoka nje wa diaspora ndio wanatuma kama Michel amaliza kusinye kontra. Sote tukashtuka. Tukasema hakuna gisi. Nikutafuta kocha mwingine mwenye ana uzoefu. Bila hivyo ni matatizo. Na kocha sasa mmemleta Welo nasikia. Hivi bwana Welo ndo alishaanza. Lakini Welo mara nyingi huwa mnamkoroga sana, anatoka anaacha anarudi anaacha anarudi. Bwana Welo tukua tunamkoroga. Palikuwa matatizo. Ndio hayo matatizo uko unauliza. Unaona kama kocha hana kontra. Ndio. Kocha kama hana kontra. Pakitokea matatizo madogo anakwenda. Lakini kocha akiwa na kontra analipo mshahara wake sawa sawa. Ndio. Hawezi kuenda. Ndio. Eh, kwa mimi vile naona hivi sasa bwana Welo atapata kontra na patakuwa utulivu. Patakuwa utulivu mkubwa sana. Ndio. Eh, juma nake ole diaspora kila kitu wanakipitisha kwa karatasi. Hawataki bila vitu ya ujanja, oh franga zipite hivi kila kitu kinapita kwa karatasi. Maana yake hivi vitu vyote hivi vinakuwa mu administration. Ndio. Na kama hauko member cotizant, hauko member. Hicho ni kitu kimesha pongwa huu mwaka Interstar. Uwe fana, uwe nani, uwe legende wa timu, kama hauna mchango, haumo Interstars. Naam, katika soka, kinyume na Mutambala, Ismail Mutambala, kwa beki mashuhuri sana wa timu ya taifa. Tumemuona hapa mitoka ameenda Ulaya, lakini Ulaya kuendelea. Hakuna watoto wako wengine ambao walicheza soka? Nee, nilikuwa nafikiri alikuwa anacheza, nilikuwa na Maume. Alikuwa anacheza moyo wa ekipe ya nani ya Louis. Akaacha. Akaacha. Amisi na yeye alikuwa anacheza mu ekipe na yeye ya Louis, na yeye akaacha juu ya problem ya kuchomoka mkono. Hivi kijana anabakia naye anaitwa Leandre. Hivi nasikia kama watakwenda kucheza Kigali. Ndio niko nataka kuuliza watakwenda siku gani nijue. Na kwa ujumla mwingine tena alikuwa anacheza mpira na Oza alikuwa anacheza. Ismail. Alikuwa anacheza lakini sasa ameingia mchezo wa journalism ampita na acha. Na kwa takriban watoto ambao nao wote kwa ujumla ni idadi ya watoto ni mba wengi. Wanaume naona wanaweza kufika 9. Lakini wanawake nilikuwa na wawili tu. Mkubwa alikuwa anatumikia Kumeri. Ndio alifishwa kaacha watoto watatu. Na Rukia. Na Rukia, nilikuwa na watoto wanawake wawili tu, alikuwa Asha na Rukia. Na mtukenda kwenye sehemu ya kipindi cha pili, nafikiri hata kama ulichezea timu ya Interstars, palikuwa timu ya taifa ya Burundi. Namba Murugamba. Naam. Inamba Murugamba inasemekana kwamba hii jina haikuwa inaitwa Inamba Murugamba. Hapana. Ilianza vipi? Timu iliundwa vipi timu ya Inamba Murugamba? Indamba ilianza inaitwa kwanza Selection Nationale. Ndio walikuwa kina Kitenge Gasto, wakina Kibiswa, wakina Idibukuku, wakina wajueri wengi sana. Wa zamani walicheza mbele yetu. Sawa. Ndio walikuwa hiyo Selection Nationale. Manazake nadhani kama kuna kumbukumbu, kuna picha zilitokaga za kwao. Wamevaa makostimu wakaenda kucheza Uganda. Nakumbuka, nakumbuka zamani sana. Zamani sana. Nyuma ya hapo pakaja Voturu.